Muko vote leo. Leo naona hakuna mtu amewashwa nyuma. I want to pass this message to you all. Sawa? Amazing. Mimi mtakuwa mnanisumbua usiku. You won't. Hiyo nimekataa kabisa. Hamtakuwa mnanisumbua usiku. Nani hawa wawili? Nani nikochua niko kwa wapi Sofia? Sofia wewe niko sure ni wewe jana usiku. Unakuja unaingia kwa ploti na Kongkong. Unakuja unaanza kutembea kila mtu asikie umefika. Magical. Yeah. Sofia, wacha kuja kutikiza kichwa ni wewe naambia ni wewe. I know it is you. Hakuna mwingine yako na tabia kama hiyo. Unakuja usiku ko. Hadi naamuka nadhani ni kwako kuna bichwa. Amazing. That is very bad. Mtu anakuja saa sita usiku na Kongkong unapata stairs na nini? Unaamsha kila mtu huko. Amazing. Nataka tuelewane namna hii Sofia. Kama unajua utakuwa unachelewa. Barabas. Sawa. Ukue unaingia huku unavaa Barabas. Kama hauna nitakusaidia kununua. Mimi sikukatazi kuingia usiku lakini ununue Barabas za kuingia nayo. Mchana ni sawa. Tembea na kongo zako. Lakini the moment inafika usiku kuanzia saa moja hapana pada hiyo stairs na hiyo nini. Tunaelewana? Very bad. Alafu ni zaidi asubuhi na mnajua Saturday vile mtu anakuaga ameshoka wewe unadhani kurudisha usingizi na kuoga kitu noma. Magical. Wewe. Mama Steve. Habari yako? Wewe na wewe kwani kila siku lazima ukikaraga uogaoga sufuria namna hii? Very bad. Tuheshimiane kwa hii plot. Kama wewe ni mtu wa kelele tafadhali weka soundproof kwako. Okay? Yes. Amazing.